Manabii na Wafalme ni kitabu kilichoandikwa na mwandishi mashuhuri Ellen G. White. Kimejaa historia na mapito mbalimbali ya wafalme na manabii mbalimbali ambao waliwahi kuinuka katika dunia hii. Uzoefu wao katika maisha ya kimwili na ya kiroho umeelezewa vyema katika kitabu hiki. Ungana pamoja nami katika kukipitia kitabu hiki cha Manabii na Wafalme. Sura ya pili. Hekalu tukufu la Suleimani. Mpango wa Daudi wa siku nyingi wa kumjengea Bwana hekalu ulikamilishwa na Suleimani. Kwa muda wa miaka saba, mji wa Yerusalemu ulikuwa umejaa watu waliokuwa wakishughulika na ujenzi wa hekalu. Wengine wakisawazisha uwanja, wengine wakijenga msingi, wengine wakijenga nguzo za ukuta. Mawe makubwa, mawe ya thamani, ili waweke msingi wa nyumba kwa mawe yaliyochongwa. Wengine kuchonga mbao kubwa zilizoletwa kutoka katika mwitu wa Lebanon, na wengine kusimamisha jengo lenyewe. Watu maelfu walishughulika na jengo hili kwa vifaa vilivyotayarishwa tayari, yaani mbao na mawe. Kazi hii iliongozwa na Hiramu, mtu wa Tiro, mtu mstadi mwenye akili, ajuaye sana kazi za dhahabu na ya fedha na ya shaba na ya chuma na ya mawe na ya miti na urujuani na ya samawi na ya kitani safi na nyekundu. Hivyo jengo lililojengwa juu ya mlima wa Moria likaendelea bila kusikika kelele yoyote. Ikajengwa kwa mawe yaliyokwisha kuchongwa chimboni, wala nyundo wala shoka wala chombo cha chuma chochote. Sauti yake haikusikiwa ilipokuwa ikijengwa nyumba. Matengenezo yote yalikamilika jinsi Daudi alivyomwagiza mwanawe. Vyombo vyote vilivyokuwamo nyumbani mwa Mungu, vyombo hivyo ni madhabahu ya kufukizia uvumba, meza ya mikate ya uonyesho, kinara na taa, pamoja na vyombo vilivyohusiana na huduma ya makuhani katika patakatifu. Vyote hivyo ndivyo dhahabu bora. Vyombo vya shaba, madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa, birika kubwa lililoshikiliwa na maksai kumi na mawili wa ng'ombe, na mabirika madogo madogo, pamoja na vyombo vingine vingi. Katika uwanda wa Yordani ndipo mfalme alipovisubu, katika udongo mzito kati ya Sukoth na Sereda. Vifaa hivi vilitengenezwa kwa wingi ili pasiwepo na upungufu wowote. Jumba ambalo Suleimani na wasaidizi wake walilomjengea Mungu ili kumwabudia lilikuwa zuri mno na la fahari kabisa kupita yote. Jumba hilo likiwa limepambwa kwa vitu vya thamani, likiwa limezungukwa na uwanja mkubwa wenye njia za kupitia kulifikia, likiwa limezungukwa na nguzo za mierezi zenye kunakishiwa kwa dhahabu safi, lilistahili kabisa kuwa kanisa la Mungu hapa duniani, ambalo kwa miaka yote limejengwa kwa mfano wa lile la mbinguni, likijengwa kwa vitu vilivyofananishwa na dhahabu au fedha au mawe ya thamani zilizo nakishiwa kwa kupambwa hekaluni. Katika hekalu hili la kiroho, Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Katika yeye jengo lote linaunganishwa vyema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Mwishowe, hekalu lilipopangwa kujengwa na Daudi, likajengwa na mwanawe Suleimani, lilimalizika. Na yote yaliyomuingia Suleimani moyoni
ayafanye nyumbani mwa Bwana akayafanikisha. Na sasa ili kusudi hekalu hili lililoko juu ya mlima wa Moria liwe kama Daudi alivyokusudia tangu zamani, maskani si kwa mwanadamu ila kwa Bwana Mungu. Kilibaki kitu kimoja tu, ndiyo sherehe ya kulizindua na kuliweka wakfu kwa Yehova na ibada yake. Mahali pale hekalu lilipojengwa, palihesabiwa kuwa mahali patakatifu tangu zamani. Hapo ndipo Ibrahim, baba wa waaminifu, alipoonyesha imani yake kwa kukubali kumtoa mwanawe pekee kuwa kafara, kama Yehova alivyomwagiza. Hapo ndipo Mungu alipofanya upya agano na Ibrahim kwamba atambariki, agano ambalo huhusu ahadi ya Masihi atakayekuja kuwaokoa wanadamu kwa njia ya kafara yake mwenyewe, ambaye ni mwana wa Mungu aliye juu. Hapo ndipo Daudi alipotoa kafara ya kuteketezwa na kafara ya amani, ili kuzuia tauni iliyokuwa ikiendeshwa na malaika, na Mungu alimjibu kwa mto kutoka mbinguni. Soma Mambo ya Walawi, Mambo ya Nyakati wa kwanza sura 21. Na sasa mara nyingine tena wana wa Mungu wamekusanyika hapo ili kumwabudu na kufanya agano lao na Mungu upya. Siku iliyochaguliwa kwa sherehe hiyo ilikuwa ya kufaa sana, mwezi wa saba, ambapo ilikuwa kawaida ya watu kukusanyika Yerusalemu ili kuadhimisha sikukuu ya vibanda. Sikukuu hii ilikuwa ya furaha sana, maana shughuli ya mavuno huwa imekwisha na kazi za mwaka mpya huwa hazijaanza bado. Kwa hiyo watu walikuwa huru bila kusongwa na kitu, wapate kufurahia mambo ya dini. Siku ilipofika, makundi ya wana wa Israeli pamoja na wageni wengine kutoka katika mataifa mengine walikusanyika kwenye uwanja wa hekalu. Lo, kilikuwa kivumbi. Suleimani pamoja na wazee wa Israeli na watu wakuu walikuwa wamerudi kutoka upande mwingine wa mji kuleta sanduku la agano, ile hema ya kukutania, na vyombo vitakatifu vyote vilivyokuwamo hemani vilikuwa vimehamishwa kutoka milima ya Gibeon kupata maskani ya kudumu katika jumba tukufu lililojengwa kuingia mahali pa hema. Wakati wa kulileta sanduku takatifu hekaluni, ambamo zimo mbao mbili za mawe zenye amri za Mungu alizoziandika yeye mwenyewe, Suleimani alifanya kama baba yake Daudi alivyofanya. Kila hatua sita walitoa kafara. Kwa furaha na shangwe ya nyimbo na maadhimisho makuu, makuhani wakaliingiza sanduku la agano la Bwana mahali pake katika chumba cha ndani cha nyumba patakatifu pa patakatifu. Walipotoka ndani, walijipanga mahali pao, waimbaji wana wa Lawi wakiwa katika mavazi yao rasmi, mavazi meupe wenye matoazi na vinanda na vinubi, walijipanga upande wa mashariki mwisho wa madhabahu. Pamoja nao kulikuwa na makuhani 120 wenye matarumbeta. Hata ikawa wenye panda na waimbaji walipokuwa kama mmoja wakisikiliza sauti moja ya kumsifu na kumshukuru Bwana, nao wakipaza sauti pamoja na panda na matoazi na vinanda, wakimsifu Bwana wakisema kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele, ndipo nyumba ikajawa na wingu. Naam, nyumba ya Bwana, hata makuhani hawakuweza kusimama ili kufanya huduma yao kwa sababu ya lile wingu, kwa kuwa nyumba ya Mungu imejaa utukufu wa Bwana. Suleimani, akielewa umuhimu wa wingu hilo, alinena, Bwana alisema ya kwamba atakaa katika giza nene, lakini nimekujengea nyumba ya kukaa, iwe mahali pa makao yako milele. Bwana ametamalaki, mataifa wanatetemeka, ameketi juu ya makerubi, nchi inatikisika. Bwana
katika Sayuni ni mkuu, naye ametukuka juu ya mataifa yote. Na walishukuru jina lake kuu la kuhofia, ndiyo mtakatifu. Mtukuzeni Bwana Mungu wetu, sujuduni penye kiti cha miguu yake, ndiye mtakatifu. Suleiman alikuwa amefanya mimbari ya shaba, urefu wake mikono mitano na upana wake mikono mitano, na kwenda juu kwake mikono mitatu, na kuisimamisha katikati ya ua. Juu ya mimbari hii, Suleimani alisimama, akanyosha mikono yake, akawabariki wote mkutano mzima, na mkutano wote wa Israeli wakasimama. Suleimani akasema, Bwana Mungu wa Israeli ahimidiwe, aliyenena kwa kinywa chake na baba yangu Daudi, akasema, nimeuchagua Yerusalemu, jina langu liwe humo. Kisha Suleimani akapiga magoti kuomba sala ya kuzindua jengo, huku akisikiwa na watu wote, akinyosha mikono yake kuelekea mbinguni. Hali mkutano wote umeinamisha vichwa vyao, aliomba akisema, Ee Bwana Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe mbinguni wala duniani, ushikae maagano na rehema kwa watumishi wako waendao mbele zako kwa moyo wao wote. Lakini Mungu je, yamkini atakaa na watu duniani? Tazama, mbingu na mbingu za mbingu za mbingu za mbingu hazikutoshi. Sembuse nyumba hii niliyoijenga? Walakini umwangalie mtumwa wako anayoyaomba na kukusii. Ee Bwana Mungu wangu, usikie kilio na maombi anayoyaomba mtumwa wako mbele zako, ili macho yako yafumbuke kwa nyumba hii mchana na usiku. Mahali uliponena ndipo utakapoliweka jina lako. Usikie maombi atakayoomba mtumwa wako, na watu wako Israeli watakapoomba wakikabili mahali hapa. Naam, usikie toka makaoni mwako, toka mbinguni, nawe usikiapo samehe. Ikiwa watu wako Israeli wamepigwa mbele ya adui zao kwa sababu wamekukosea wewe, kama wakirejea kwako na kulikiri jina lako, wakikuomba na kukusihi nyumbani humu, basi usikie huko mbinguni, ukaisamehe dhambi ya watu wako Israeli na kuwarejeza tena katika nchi uliowapa wao na baba zao. Ikiwa mbingu zimefungwa hata hakuna mvua kwa sababu wamekukosa wewe, kama wakiomba wakikabili mahali hapa na kulikiri jina lako na kuiacha dhambi yao watesapo, basi usikie huko mbinguni, ukaisamehe dhambi ya watumwa wako na watu wako Israeli wafundishapo njia njema iwapasayo waiendee, ukainyeshe mvua nchi yao uliowapa watu wako iwe urithi. Ikiwa nchi imeingia njaa au tauni au ukosefu wa mvua au ukungu au nzige au panzi, ikiwa adui wamehusuru katika nchi ya miji yao, au ukiwapo msiba wowote au uele wowote, yoyote atakayoomba na kusii mtu awaye yote au watu wako Israeli wote pamoja, watakapo ujua kila mtu pigo lake mwenyewe na msiba wake mwenyewe, akinyoshea mikono nyumba hii, basi usikie huko mbinguni, ukaapo ukasamehe, ukampatilize kila mtu kwa kadri ya njia zake zote, wewe umjuaye moyo, ili wakuche wewe, waziende njia zako siku zote watakazoishi katika nchi uliowapa baba zetu.
hata mgeni naye asiyekuwa mmoja wa watu wako Israeli atakapokuja kutoka nchi iliyo mbali sana kwa ajili ya jina lako, na mkono wako ulio hodari na mkono wako ulionyoshwa, hao watakapokuja na kuomba wakielekea nyumba hii, basi usikie huko mbinguni toka makaoni mwako, ukatende yote atakayokuomba huyo mgeni, ili watu wote wa dunia wapate kulijua jina lako na kukucha wewe kama watu wako Israeli, tena wajue kuwa nyumba hii niliyoijenga imeitwa kwa jina lako. Ikiwa watu wako wametoka kupigana na adui zao, utakako watuma kokote wakikuomba kuelekea mji huu uliochagua na nyumba hii niliyoijenga kwa jina lako, basi uyasikie huko mbinguni wayaombayo na kusi, ukaitetee haki yao. Wakikukosa, maana hakuna mtu asiyekosa, hata wakasirikie na kuwatia mikononi mwa adui zao, wawahamishe na kuwachukua mateka mpaka nchi iliyo mbali au iliyo karibu, basi wakikukumbuka katika nchi walikohamishwa na kutubu na kukusii katika nchi ya uhamisho wao, wakisema, tumekosa, tumetenda kwa ukaidi, tumefanya maovu, wakurudiapo kwa moyo wao wote na kwa nia zao zote katika nchi ya uhamisho wao adui walikowahamisha, wakiomba kuelekea nchi uliowapa baba zao na mji huu uliouchagua na nyumba hii niliyoijenga kwa jina lako, basi uyasikie toka mbinguni, toka makaoni mwako wayaombayo na kusihi, ukaitetee haki yao, ukawasamehe watu wako waliokosa juu yako. Na sasa, ee Mungu wangu, macho yako yafumbuke na kusihi, masikio yako yakasikilize maombi yaombwayo mahali hapa. Sasa ee Bwana Mungu, uondoke uende kwenye raha yako, wewe na sanduku la nguvu zako, makuhani wako, ee Bwana Mungu, wavikwe wokovu watakatifu wako na washangilie mema. Ee Bwana Mungu, usiurudishe nyuma uso wa masihi wako, uzikumbuke fadhili za Daudi mtumishi wako. Suleimani alipomaliza kuomba, moto ukashuka kutoka mbinguni, ukateketeza sadaka ya kuteketezwa na dhabihu. Makuhani hawakuweza kuingia hekaluni, yaani nyumbani mwa Bwana, kwa kuwa utukufu wa Bwana umeijaza nyumba ya Bwana. Wakatazama wana wa Israeli wote utukufu wa Bwana ulipokuwapo juu ya nyumba, wakasujudu kifudifudi hata nchi sakafuni, wakaabudu, wakamshukuru Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ndipo mfalme na watu wote wakatoa dhabihu mbele za Bwana. Ndivyo mfalme na watu wote walivyoifanya wakfu nyumba ya Mungu. Suleimani akafanya sikukuu na Israeli wote pamoja naye, kusanyiko kubwa sana toka maingilio ya Hamas mpaka kijito cha Misri, muda wa siku saba. Hata siku ya nane wakaita kusanyiko la makini, kwa maana walishika kuitakasa madhabahu siku ya saba na sikukuu siku saba. Akawaruhusu watu kwao wakifurahi na kuchangamka mioyoni kwa wema wote Bwana aliyomfanyia Daudi na Suleimani na Israeli watu wake. Mfalme alifanya kila jambo kadri ya uwezo wake, ili kuwavuta watu wajitoe kamili kwa Mungu, wapate kumtumikia na kulitukuza jina lake takatifu. Na sasa tena, kama vile huko Gibeoni mfalme alipata kibali kwa Mungu na hakikisho la kumbariki, katika njozi ya usiku Bwana alimtokea akiwa na ujumbe huu: nimesikia ulioyaomba
na mahali hapa nimejichagulia kuwa nyumba ya dhabihu, nikizifunga mbingu isiwe mvua, tena nikiamuru nzige kula nchi, au nikiwapelekea watu wangu tauni, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu ambao waombao mahali hapa. Maana sasa nimeichagua nyumba hii na kuitakasa ili kwamba jina langu lipate kuwako huko milele. Yatakuwako na macho yangu na moyo wangu daima. Kama Waisraeli wangedumu kuwa waaminifu kwa Mungu, jengo hili mashuhuri lingesimama milele, kuwa ushuhuda wa daima jinsi Mungu anavyowapendelea watu wake. Mungu anasema na wageni walioandamana na Bwana ili wahudumu na kulipenda jina la Bwana, kuwa watumishi wake, kila aishikaye sabato asiivunje na kulishika sana agano langu, nitawaleta hao nao hata mlima wangu mtakatifu na kuwafurahisha katika nyumba yangu ya sala. Makafara yao na dhabihu zao zitakubaliwa juu ya madhabahu zangu, kwa maana nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote. Pamoja na uthibitisho huo wa kibali, Bwana alimdhihirishia Mfalme Suleiman wajibu wake hivi: nawe ukienda mbele yangu kama alivyokwenda Daudi baba yako, ukafanya sawasawa na yote niliyokuamuru na kuzishika sheria zangu na hukumu zangu, ndipo nitakithibitisha kiti cha enzi cha ufalme wako kama nilivyoagana na Daudi baba yako nikisema, hutakosa kuwa mtu wa kutawala katika Israeli. Kama Suleimani angeendelea kumtumikia Mungu kwa moyo mnyofu, ufalme wake ungeeneza mvuto bora kwa mataifa yaliyowazunguka na mataifa ambayo yalikuwa yamevutiwa na hali ya utawala wa Daudi baba yake, na pia na hali ya utawala wake wakati wa mwanzo na maneno yake yenye hekima. Mungu akiona majaribu ya kutisha yanayoambatana na ufanisi na heshima ya dunia, alimuonya Suleimani juu ya kuasi na matokeo mabaya yanayofuata dhambi. Akamwambia kuwa hata hekalu maridadi ambalo limewekwa wakfu hivi karibuni litakuwa mithali na tukano katikati ya wote kama Waisraeli watamwacha Mungu wa baba zao. Suleimani alishika kazi ya utawala kwa moyo mkuu kwa sababu ya uthibitisho aliopewa na Mungu kwa kuyakubali maombi yake. Hicho kilikuwa kipindi muhimu katika maisha yake, wakati ambapo wafalme wote wa dunia walipoanza kumtafuta uso wake Suleimani ili waisikie hekima yake Mungu aliyomtia moyoni. Wengi walimjia ili kuona namna ya utawala wake ulivyo na kujifunza namna ya kuamua mambo magumu. Watu hao walipokuwa wakija kwa Suleimani, alipata nafasi ya kuwafundisha habari za Mungu aliyeumba vitu vyote, nao wakarudi kwao wakifahamu zaidi habari za Mungu wa Israeli na jinsi anavyowapenda wanadamu. Walipoangalia viumbe, waliweza kuona kazi ya Mungu na upendo wake. Pia wakaona namna tabia yake ilivyo. Hivyo wengi walimuamini na kumwabudu. Unyenyekevu wa Suleimani wakati alipoanza kuchukua mzigo wa utawala, wakati alipokiri mbele za Mungu, mimi ni mtoto mdogo tu, alipokuwa akimpenda Mungu kwa moyo na kuheshimu mambo matakatifu. Yote hayo yalidhihirika wakati aliposhughulika kumjengea Mungu nyumba
na wakati alipopiga magoti akitoa sala ya kuwaweka wakfu na kuliweka wakfu hekalu. Wafuasi wa Kristo wa leo hawana budi kujihadhari sana wasije wakapungukiwa na roho ya kuheshimu mambo matakatifu na kicho halisi. Maandiko matakatifu hufundisha namna inavyowapasa wanadamu kuishi na muumba wao. Lazima waishi kwa unyenyekevu na kicho kwa njia ya imani katika mpatanishi, yaani Yesu Kristo. Mtunga Zaburi husema, kwa kuwa Bwana ni Mungu mkuu na mfalme mkuu juu ya miungu yote, njoni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba. Tukisali katika chumba chetu au kanisani, inatulazimu kupiga magoti mbele za Mungu. Popote tuombapo, ni haki kupiga magoti. Yesu ambaye ni kielelezo chetu, alipiga magoti akaomba. Kuhusu wanafunzi wake, imeandikwa kwamba hata Petro akapiga magoti akaomba. Matendo 9:40. Paulo anasema, kwa hiyo nampigia Baba magoti. Waefeso 3:14. Ezra alipokuwa akiungama dhambi za Waisraeli alipiga magoti. Soma Ezra 9:5. Daniel alikuwa akipiga magoti mara 3 kila siku akisali na kushukuru mbele za Mungu. Danieli 6:10. Kicho halisi cha Mungu huwapo wakati tunapoelewa jinsi alivyo mkuu mno bila kifani, na tunapofahamu kuwa yuko pale tunapokusanyika. Kule kuelewa mambo hayo, ingawa hayaonekani kwa macho, kungemfanya kila mtu kuwa na kicho. Mahali pa sala na wakati wa sala ni vitu vitakatifu vyenye kuheshimiwa kwa sababu Mungu yuko hapo. Jinsi tunavyoonyesha heshima kwa nje, hali kadhalika heshima hiyo inavyoongezeka mioyoni pia. Mtunga Zaburi anasema, jina lake ni takatifu na kuogopwa. Mahali pa sala na wakati wa sala ni vitu vitakatifu vyenye kuheshimiwa na kwa sababu Mungu yuko hapo. Jinsi tunavyoonyesha heshima kwa nje, hali kadhalika heshima hiyo inaongezeka mioyoni pia. Malaika wanapolitaja jina hilo hufunika nyuso zao. Je, sisi wenye dhambi tulioanguka maovuni tunalitajaje jina hilo kuu? Ingefaa sote, wakubwa kwa vijana, tufikirie sana maneno ya maandiko matakatifu yanayosema mambo kuhusu mahali Mungu alipo. Mungu alimwamuru Musa pale penye kichaka kilichokuwa kikiwaka moto akisema, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapa unaposimama ni nchi takatifu. Yakobo alipokwisha kuiona njozi ya malaika alisema, kweli Bwana yupo mahali hapa, wala mimi sikujua. Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni. Mwanzo 28:16-17. Mambo ambayo Suleimani aliyasema wakati wa kulizindua hekalu yalikusudiwa kuondoa mawazo ya ushirikina yanayofikiriwa na watu wa mataifa na kugeuza fikra zote kwa Mungu muumbaji. Mungu wa mbinguni hafanani na miungu ya watu wa mataifa ambao hukaa katika vihekalu vinavyojengwa na mikono ya watu. Mungu wa mbinguni sivyo alivyo, walakini hukubali kukutana na wanadamu kwa njia ya roho wake wanapokusanyika katika majengo yaliyowekwa wakfu kwa ajili ya kumwabudu yeye. Baada ya karne nyingi, Mtume Paulo alifundisha mambo yale yale aliposema, Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo, yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi, hakai katika hekalu zilizojengwa na mikono,
wala hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu kana kwamba anahitaji kitu chochote. Kwa maana ndiye anayewapa wote uzima na pumzi na vitu vyote, ili wamtafute Mungu, ingawa ni kwa kupapasa papasa wakamwone, ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu. Kwa maana ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Matendo 17:24-28. Heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao, watu waliochagua kuwa urithi wake. Toka mbinguni Bwana uchungulia, huwatazama wanadamu wote pia. Toka mahali pake aketipo, huwatazama wanadamu wote pia. Bwana ameweka kiti chake cha enzi mbinguni, na ufalme wake unavitawala vitu vyote. Ee Mungu, njia yako ii katika watakatifu. Ni nani aliye Mungu mkuu kama wewe? Wewe ndiwe Mungu ufanyaye maajabu, ulidhihirisha uwezo wako kati ya mataifa. Ingawa Mungu hakai katika mahekalu yaliyofanywa kwa mikono, lakini hukubali kukutana na watu wake wanapokusanyika. Ameahidi kuwa wanapokusanyika ili kumtafuta na kuungama dhambi zao na kuombeana, atakutana pamoja nao kwa njia ya Roho wake. Lakini wale wanaokusanyika ili kumtafuta lazima waweke mbali kila aina ya uovu. Wasipomwabudu katika roho na kweli na kwa uzuri wa utakatifu, kukusanyika kwao huwa kwa bure. Bwana ananena kuhusu jambo hilo: watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure. Wale wanaomwabudu Mungu yawapasa kumwabudu katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Lakini Bwana yumo ndani ya hekalu lake takatifu. Dunia yote na inyamaze kimya mbele zake.